chupa mbele yako. Kitabu ni Zaburi. Kifungu ni kile cha 125 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa tano. Today I want to be very brief and short. But I know Mungu anaenda kubariki. Let us read together. Topic: the security of God's people. I read it again. The security of God's people. I repeat again. The security of God's people. Verse 1. Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken, never be moved. As the mountain surrounds the Jerusalem, so the Lord surrounds his people. Now and forever. Wale ambao wanamwamini Bwana ni kama mlima wa Zayuni, mlima usiyotingizika, mlima usiyoyumbayumba. As the mountain surrounds the Jerusalem, kama vile milima inayozunguka Jerusalemu, so the Lord surrounds his people forever. Hivyo ndivyo Mungu anavyowalinda watu wake forever. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kama wewe umeweka imani yako katika Bwana, nimekuja nikuambie ya kwamba usiwe na shaka, usiwe na hofu, kwa sababu ulinzi wako unahakikishwa na Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema wale ambao wanaomwamini Jehova, ulinzi wao uko ndani ya Mwenyezi Mungu. Wale ambao wameweka matumaini yao ndani ya Bwana, wao ni kama mlima wa Zayuni, mlima usiyotingizika. Haleluya. Mlima usiyoyumbayumba. Haleluya. Wale ambao mnamwamini Mungu, nataka niwaambie na niwatie hofu ya kwamba nyinyi ni kama mlima usiyotingizika. Nyinyi ni kama mlima usiyoyumbayumba, kwa sababu Mungu amewashikilia na mikono yake. Haleluya. Kama vile milima inavyozingira Jerusalemu, hivyo ndivyo Mungu anavyokuzingira. Nataka nikuambia kwamba familia yako imezingirwa na Mwenyezi Mungu. Usiongope maneno ya watu, usiongope vitisho vya maadui, usiongope maneno ambayo ina neno ya kwamba familia yako itarogwa. Nikwambia hakuna mtu wa kuiroga, kwa sababu Mungu anakuzingira wewe. Haleluya. Usiongope kwa sababu ya masomo yako, maana Mungu amekulinda. Usiongope kwa sababu ya kazi yako, maana Mungu ameiwekea ulinzi. Haleluya. Usiongope kwa sababu ya ndoa yako, nimekuja nikuambia kwamba Mungu ameweza kuisarata, Mungu ameweza kuilinda, kwa sababu wewe uko na imani ndani ya Bwana. Hakuna wa kuyumbayumbisha imani yako, mpendwa. Usikumbali maneno, usikumbali vita, usikumbali watu wakaribishe imani yako, kwa sababu wewe unamtumainia Mungu. Ulinzi wako Mungu atahakikisha katika maisha yako, katika biashara yako, katika masomo yako, katika ndoa yako, katika huduma yako. Kuna security ambayo inaprovidiwa na Mungu. Kuna security ambayo inaprovidiwa na Mungu. Somebody say hallelujah. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Kwa sababu security na ulinzi wetu Bwana amehakikisha. Hallelujah. Hallelujah. Don't be afraid. Usiogopeshwe na maneno ya wanadamu. Usitishiwe na vitisho vya dunia hii. Oh, those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be moved. Nobody to shake my finger.
nobody to shake my body, nobody to shake my ministry, because Jehovah the Lord is surrounding my life. Jehovah is surrounding your life in the mighty name of Jesus. My friends, my dear, I come to speak with you. Jehovah is on your side. Jehovah is on your side. Jehovah is on your side. No matter what they are saying against your life, ajalishi wanasema nini, ajalishi mapito unapitia, don't worry. There is God. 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 My father. My father. My father. Baba yangu, achulia security, achulia ulinzi kwa maisha ya hawa watu ambao wanakutumainia. Achulia ulinzi na security katika maisha ya watu wako Bwana. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Mstari wa tano, mstari tunasema hivi. The wicked will always rule over the land of the righteous. If they did the righteousness themselves, might do evil. The Lord do good to those who are good, to those who obey your commands. But when you punish the wicked, punish also those who abandon on your ways. Hallelujah. Nikuta, wewe ambaye usiyefuata njia za Mungu, wewe ambaye usiyetaka kufuata sheria za Mungu, wewe ambaye unayekiri sheria za Mungu, nataka nikuambie kwamba kuna punishment juu yako, utaadhibiwa. Wewe ambaye unavunja ndoto za wengine, wewe ambaye usiyetaka wengine wakifaulu, I want to tell you, utaadhibiwa. Kuna adhabu yako katika jina la Yesu Kristo. Usiongope maadui zako, usiongope wale ambao wanakuendea kinyume, usiongope wale ambao wanatafuta maisha yako, usiongope wale ambao wanataka kukuweka chini, kwa sababu Jehovah is on your side and is going to fight your battle in the mighty name of Jesus. Nataka nikuambie usiongope kamwe, usiongope kamwe, kwa sababu they will be punished for destroying your life. Nataka kumaliza na hii. Yule ambaye anajua mahali unakaa, lakini ajui mahali ambapo nafsi yako ilipo, huyo ajui mahali unakaa. Aipita ni. Yule ambaye anajua mahali unakaa, lakini ajui mahali nafsi na roho yako inakaa, huyo basi ajui mahali unakaa. Haleluya. Wanaweza wakajua kwa vibanda zile unaishi. Wanaweza wakajua mtaa ule unaishi. Wanaweza wakajua kinyumba kile unalala. Wanaweza wakajua chakula kile unakula. Wanaweza wakajua maisha yako vile inakaa. Lakini hawajui mahali roho yako ilipo. Au hawajui mahali unakaa. Yule anayejua mahali unakaa, lakini hajui mahali roho yako ilipo, na kuambia hajui mahali unakaa. Hallelujah. Hallelujah. Ng'ang'ania kufisha roho yako ndani ya Bwana, kwa sababu maadui watajua mahali unakaa, lakini hawatajua mahali roho yako ilipo. Na roho yako ikifichwa chini ya mawa za Mwenyezi Mungu, hakuna wa kujua mahali unakaa. Haleluya. Kutoka leo mpendwa, kuweka roho yako ndani ya Mungu. Hawatakufikia katika jina la Yesu. Hawatakufikia. Hawatakuona. Watakutafutia skandu. Watakutafutia makosa wakuekelee ili kuyumbisha imani yako. Kule kazini wanaweza wakatafuta skandu wa kuekelea ili uvutwe kazi, lakini badala ya kuvutwa kazi unapewa promotion. Oh haleluya. Wanaweza wakatafutia skandu wa kuekelea ili wakuharibie jina, lakini Yesu akisema ndio, ni kwa
kukwambia yako na wakupiga. Haleluya. Hiyo ni maisha ya mwanadamu. That is the life of human being. Mwanadamu yuko vile tu. Atakutafutia njia ya kukuangusha, lakini maandiko siku ya leo yanasema ya kwamba wale ambao wanamtumainia Bwana ni kama mlima wa Zayuni, mlima usio yumba yumba, mlima usio tingiza. Atakuwa na radhi au tatingizika, majaribu ya kinga au tatingizika. Weka imani yako ndani ya Bwana. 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 Hautatingizika. Hautatingizika wakati wa majaribu. Haleluya. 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 Hautatingizika. You're not shaken. In the mighty name of Jesus. I pray in the mighty name of Jesus that your life will not be shaken. In the mighty name of Jesus. I pray in the mighty name of Jesus that my ministry, that your ministry will not be shaken in the mighty name of Jesus. Shalalala ziketa laba. Iketele baba zukanta laba ziketele muzikanta. Shanta la muziketele muzikanta laba bazaya nikete zikanta lubo. The power of God. The power of God. Nguvu za Bwana. Zihakikishe ulinzi katika maisha yako. Zihakikishe ulinzi katika maisha yako. Wala wanaokuwekea mitego, wakatumbukie kwa hiyo mitego wenyewe. Wanaokuwekea mitego, ikunasi, ikawanasi wao wenyewe. Kwa sababu, our security. Ha. Our security comes from God. Hallelujah. Hawa wanaokuendea kwa chao. Hawa wanaokuendea kwa waganga, hawa wanaokutafutia skalo kule kazini, hawa wanaokuzingizia ili ufike kazi, hawa wanaotafuta njia ya kuharibu ndoa yako. Oh Bwana, hiyo mitego na hizo plani ambazo wako nazo zikawarudie wenyewe katika jina la Yesu. Sisi ni watu wako Bwana. Let us pray. Father, bless your people. Provide security for their lives, their families and their ministry, their business and their job and their careers. For you are the Lord, my Father. I trust in you, Jehovah, that you shall provide our security in Jesus' name. Would you pray?